hata ngali mwaka hii tujapata time. Championship inamaanisha kwamba nukikimbia kama ni 5,000 tunaweza kimbia roundi tatu ama roundi mbili, na hiyo yote ni tactical. Inaweza kuwa mbio, inakuwa pole pole, inaweza kuwa slow. Hata wale wamekimbia muda mwingi sana ikiwa olimpiki, unaweza kuwafungiwa nje, sababu huko sio muda itajiki, huko ni ushindi tu peke yake. Lakini juzi wakati niliona Simiu vile alikimbia, niliona ni kama ako tayari. Hata ingali kwa semis alikimbia mbio ile haingewezekana kukimbia, sababu ni kama alichoma nguvu zake na akashinda kwa umbali. Na ipo Makori, sio kwamba ukiwa huko kwa preliminaries ndakana kukimbia, sijui coach angeweza kumuongelesha kwamba huko wakati unafuzu, wakati ya kufuzu unaipeleka tu, unaichunga nguvu iweze kukimbia ikiwa kwa finali. Otherwise, Makori 5,000 kwetu huko mbele ni bado tuko na kazi ngumu. Lazima tujue kwamba matayarisho, na we need to study our opponents. Hawa Waganda lazima tujue wanafanya nini. Tuanze kuangalia mbio zao wanakimbia namna gani. Na hapa wakati mwingi wakati tukiwa finals, ikiwa kwa championship, lazima ikiwa ni watatu, lazima mmoja aweze kufanya rapid, aweze kuchoma wale wanashinda wawe wako nyuma ndio wanafuata Makori. Kabisa napata rafa hapa kutoka kwa Kevin Mutweri, anasema anafuata kwa karibu sana, amekaa pembeni nyumbani akisema NTV ndio mambo yote asilimia 100 kabisa. Nisome nyingine moja mwisho hapa. Huyo ni Francis Liboy, ni chairman wa mashabiki hapa nyumbani. Kefofa anasema anafuata kwa karibu sana, pasi na wasiwasi. Steve mpiga picha wetu pale studio NTV anasema kontumeti, anafuata kwa karibu sana pia, bila shaka akisema shughuli inakwenda sambamba. Alafu mpiga picha wetu mwingine John Otanga anafuata kwa karibu sana, anasema hii anatamani sana angekuja akimbie, lakini atafanya fanyaje? Sasa nataka nipate kauli yake. Julius Ndewa Manzu, unaonaje finali hii? Naam bwana Makori, naona kulingana ile mwendo unaendwa sahihi, sina shaka ya kwamba wataweza kuweka ile muda ambao unahitajika pale, na najua kila mtu anajitetea katika hali yake kikamilifu. Na nikiona hii vijana ambao ni vijana wadogo sana kwa umri, na wako na ile nguvu pia ya kutimua hizi mbio ambazo kwa mimi zinahitaji nguvu na ile speed, continuous speed, the continuity of the speed. Na mimi naona kwamba ile muda ambao umewekwa katika qualification mark ambaye ni muda wa dakika 13 sekunde 13:50, wakiendelea namna hiyo bwana Makori, inamaanisha kwamba hiyo muda wataweza kuikabidhi na wakaweza kufuzu katika hizi mbio za Olimpiki kuwakilisha nchi yetu ya Kenya, bila shaka na bila kuwa na wasiwasi wowote. Na naona vijana pale bwana Makori akina Soget na bwana Kimeri Nicholas wako miongoni wale ambao wameweza kuweka ile muda ambao unastahili, na nafikiria kwamba liwe liwalo, hatutakosa mshindi ama ule kuweka ile muda ambao unastahili katika hii bio za 5,000. Na ndio changamoto kubwa sana vile bwana mwenzangu Birin na mwenzangu Mtegi amesema ya kwamba tangu kati ya Daniel Comment tumekuwa na changamoto kubwa sana kuweza kushinda hizi bio, lakini nafikiri hii wakati ya Olimpiki huu wakati ni wakati wetu. Tukijikakamua, nafikiri ya kwamba hatutaweza kukosa medali katika hizo bio za Olimpiki mwaka huu ambao zitakuwa kule Tokyo, Japan. Nafikiri tuombe mazuri na tutarajie mazuri makubwa pia. Naam, asante sana, ni kauli ya mtaalamu wa uelewa mambo haya ya mbio Makori. Ilivyo ni dhahiri kwamba wamekamilisha nusu ya safari, kwa sababu mbio hizi zinafaa kuzungukwa uwanja huu mara 12 unusu, mara 12 unusu, na washaenda nusu yake, kumaanisha sasa wako katika mzunguko wa 7 ama wa 8, na watamaliza katika mzunguko wa 12 na nusu. Na ni dhahiri kwamba hadi sasa wamekata dakika 7:30, na ilivyo ni kwamba wakati wakimalizia hapa katika mahali pa kumalizia watakuwa wamekata takriban dakika 8, kumaanisha kwamba tutasubiri angalau dakika zingine kama 5 hivi ama 4 na kitu. Lakini kasi ambayo tunakimbia nayo kwa hakika
ni nzuri ikilinganishwa na ile rekodi ya dunia ambayo ni ya Joshua Cheptegei kule Uganda, ambaye alimaliza katika muda wa dakika 12 sekunde 35.36, kuvunja ile rekodi ya Kenenisa Bekele ya sekunde 37. Na kwa hivyo tutahitaji sio tu kasi katika mbio hizi, unahitaji ustahimilifu Makori, ustahimilifu, kwa sababu usipoweza kustahimili mbio za mizunguko 12 na zaidi, hauwezi ukawa mwanariadha bora katika mbio hizi. Na nikitazama kuna mwanariadha ambaye amebaki nyuma, lakini hajakata tamaa, angali na imani, kwa sababu kumbuka hii safari iko nusu tu. Makori, sijui huyu bwana unamtakia nafasi gani katika mashindano haya? Ndio bora, manake kama haujaamua kukata tamaa, ukikata tamaa kuna kitu utafanya, utaweka juhudi. Na katika kule kuidumisha ile bidii kwamba wacha niende tu, sijui matukio yake baadaye, anaweza kaja mbele na hata akamaliza kwa nafasi nzuri. Na hata hakuna kitu kizuri kama mwanariadha kukamilisha mbio. Isaac Macharia, wewe umekimbia muda mrefu, kule kukamilisha mbio tu kuna maana kubwa sana. Bila shaka kuna maana kubwa, sababu unapoingia katika mbio hujaingia tu kushinda, lakini kushiriki pia. Sana sana haya mashindano ya Olimpiki ni muhimu sana kuwa ulishiriki, ulishiriki na ukamaliza. So hata kama yuko nyuma huyu mchezaji, tunamuombea ajikakamue mpaka afike mwisho. Alafu pia ukiangalia wanariadha wengi huwa wanaanzia hapa, wewe umekimbia marathon, wanaanzia mita 5000 labda mita 10000 na kisha baadaye wanakwenda barabarani. Mwanzo hii inasaidiaje kabla kutoka uwanjani kwenda barabarani? Inakuwa kama kwamba hii ni mwanzo, ni kama matayarisho ya ku, sana sana inakusaidia kupata ile kasi ama speed. Ukianza juu, uanze na marathon, itaweza kuwa ngumu sana kupata hiyo kasi ama hiyo speed. So ukianza na hizi distance ndogo, vile unaona kama mtu kama bingwa wa dunia na ndiye mshikilizi wa rekodi ya marathon Kipchoge, alianza mita 1500, akaingia mita 5000, 10000 mpaka akafika marathon. So ikifika pale huko marathon, inakuwa virahisi sana kupata hiyo kazi ya kufunja rekodi kabisa. Ferguson Dominic anasema anaangalia moja kwa moja kutoka EMC, anasema anamtakia Kimeli ushindi, Jacob Krop kwa sababu hao, na Jacob Krop kwa sababu hao alisema kwamba watatuwakilisha kwa uzuri sana na walifanya mambo makuu sana kule Doha. Kwa hiyo tusubiri tuone hali na kuokoaje. Tayari wamekimbia dakika 10 na sekunde 43.44 zinachanika hapa, na Kimeli anaonesha dhahiri kwamba huenda akatamba hapa katika finali hii ya mbio za mita 5000 upande wa wanaume, finali ambayo kiukweli muulize Joshua wa Uganda atakuelezea kwamba hapa ndo mahali pake, ni kama kumweka samaki ndani ya maji umemsaidia, maana ni mahali pake tu ataogelea pasi na wasiwasi, na ndio maskani yake na kuishi, kwa hiyo hana ugumu wowote. Alafu ukufahamisha tu ni kwamba NTV ambaye imefanikisha shughuli hii kutoka hapa tangu juzi, jana na leo siku ya mwisho, ndio vile vile utaitegemea katika mashindano ya under 20 wanariadha walio chini ya umri wa miaka 20 ambayo yanafanyika hapa Kenya. Dunia nzima ya Kenya inahamia hapa kuanzia Agosti tarehe 17 ya dumo hadi 22, na ni wiki moja tu baada ya michezo Olimpiki kutamatika rasmi kule Tokyo, Japan. Na tayari wageni wetu wa heshima bado hawajakata tamaa, wako nasi hadi dakika hii na labda atakaa nasi hadi mwisho kabisa. Waziri wa michezo Amina Mohamed Balozi sambamba na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, na tayari amekaa pembeni kabisa ni rais wa shirikisho la riadha hapa nyumbani ambaye ni Jack Tuwei, na bila shaka pia yupo rais wa kamati Olimpiki nchini NOC mwanariadha mstaafu ambaye ni Paul Tergat, sambamba na mtangulizi wake katika ofisi ya NOC mwanariadha Kipchoge Keino, mwanariadha mkongwe kabisa ambaye amefanya mambo makuu kabisa hapa nyumbani Kenya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda tisti kabisa, kinakwenda sambamba. Tayari dakika 12 sekunde zake 37, Kimeli bado anasukuma kwa uzuri kabisa, anaonesha dhahiri kwamba anakuja Makoli kufanya mambo yake ya kuhitimisha hapa. Francis Mtegi Makoli, tayari Kimeli amedhihirisha
shughuli zinaenda kukamilika hapa, tutakubali kwamba rekodi ya dunia haitavunjwa, lakini tutapata angalau nambari moja na mbili. Bwana Kimeli hapa shanyanyua mkono ishara kwamba ameibuka kidedea sekunde 2.88, yani bwana Kimeli huyo amemaliza katika muda wa dakika moja dakika 13 sekunde 2.88. hiyo ni ishara kwamba mambo yamewaendea vizuri na wamekuwa na bwana Simiu hapa, na ni dhahiri kwamba tiketi hizi zimewaendea Daniel Simiu Ebonyo, akitanguliwa hapa na kijana huyo mwepesi Nicholas Kipkorir Kimeli ambaye ni kutoka Rift Valley Kaskazini. Wote wawili hawa ni wa timu ya Rift Valley Kaskazini, ilhali jezi nambari 10 187 Masai amemaliza katika nafasi ya tatu, lakini ilivyo desturi ni kwamba watu wawili wa kwanza wanakabidhiwa tiketi ya moja kwa moja, wenzao watasubiri kauli ya jopo kazi linaloongozwa na kocha mkuu Julius Kirwa ili kuamua iwapo watapata nafasi hii. Na matokeo ndio hayo basi, wamemaliza katika muda wa dakika 13 sekunde 2.88, nambari moja huyo Kimeli kumradhi, na kafuato pale na Simiu Ebenyo, wote ni wa timu ya Rift Valley Kaskazini, na hiyo ina maana kwamba wana tiketi za moja kwa moja kwa sababu wamemaliza chini ya muda wa dakika 13 sekunde 13.50, ambao ndio muda wa kufuzu. Kadhalika tuna nambari tatu pia amemaliza nikidhani chini ya huo muda, amemaliza katika muda huo, lakini lazima asubiri kauli ya jopo kazi maalum la kocha mkuu. Bwana Kimeli na Simiu wote kutoka Rift Kaskazini wanajipa sifa shime na weledi wao umedhihirika wazi katika mbio hizi za mita 5000 wanaume finali, tiketi mbili za Olimpiki hizo. Naona kocha wao na pengine manager anawapa kongole kwa sababu wamefanya kazi kuntu. Na sasa Makori, tunaingia kwa yale matimko. Tunaingia kwa yale matimko. Matimko ya kupokezana, nipe nikupe. Yale ndo muhimu. Kilele cha shughuli. Funga kazi eh? Ndio hivyo. Namuona anajiandaa kuja kusema na NTV moja kwa moja mshindi wa finali ya hizi mbio za meta 5000 Kimeli mwenyewe, ambaye amefanya makuu Nicholas Kipkorir Kimeli, na nafasi ya pili ikamwendea Daniel Simiu Ebenyo. Wanariadha hawa ambao wamefanya mambo makuu. Kimeli yuko chonjo kabisa. Steve Kateri sema naye. Nicholas Kimeli, umeweza kujinyakulia tiketi ya Olimpiki. Je, uko tayari kupambana na Kiplimo wa Uganda na pamoja na Ethiopia? Okay, naweza sema nimejiandaa kutosha kupambana na hawa wa Ethiopians and Kiplimo of Uganda, because now I am in top shape. So I was not competing with anyone here, because I was seated only to be in top two. It was my intention to win, but when I tested my body, it was moving in the first 5 laps, so that I try to push and go in front of the all my fellow athletes. So I try to push, I see people is cutting each one by one, so until we remain with my colleague, one of my colleagues, Daniel Simiu from Iten. So I decided to go with him and deal with the finishing line, where I came and sprint only 100 meters so that I can win this race. Yes. Thank you and all the best. Na najiunga pia na Daniel Simiu aliyemaliza wa pili. Daniel Simiu, yes, hatimaye umeweza kujinyakulia tiketi yako iwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa. Mwanzo unajihisi vipi? Let me see. There's always good in heaven. 2019 I passed the same situation, I was the second place, but I never qualified for the World Championship. That makes me to be dust of Team Kenya, and finally I have achieved what I wanted. Yes. Na sasa mtakuwa mnashirikiana na Nicholas Kimeli, pengine mtakuwa mnaunda strategy ya jinsi ya kuwakabili wa Ethiopia na yule Uganda Jacob Kiplimo. Yes, firstly Nicholas Kimeli has been my friend, also a neighbor in Iten. We used to exchange ideas. To see how we can make it. And he also advised me while we were running. He told me familiar. And I said, siwezi katika.
Kama ni kutembea na makuti wacha tuende. But finally, let me say thank my coach, my management, and also I thank my whole teammate, because they are the one who have helped me to be here. And I salute them again. So what are you planning to do from here up to the Olympics to make sure that you'll be in top shape when the games come? As now we have been combined with Nicolas Kimeli, because we train in different places, we can now be together, and we can work together as a team. We see, at least we bring something. Yes, it's our prayer and we are determined. Huyo amekuwa ni Daniel Simiu Ebenyo ambaye ameweza kumaliza wa pili katika mashindano hayo. Kwako bingwa Joshua Makori. Daniel Simiu Ebenyo sambamba na Nicholas Kipkorir Kimeli wamekwisha kusema moja kwa moja na NTV ambayo ndio imekuletea shughuli hii moja kwa moja, na ni fahari yetu kubwa sana. Sasa tunaingia katika finali ya mwisho kabisa ya kupokezana ambayo ndio inasubiriwa sasa kufunga shughuli. Ni meta 400. Iko wanawake na iko wanaume sambamba. Alafu Stanley Mativo anasema anafuatilia kwa karibu sana. Anasema iko vizuri ndani ya NTV. Bila shaka kuna rafu ulikuwa unaniambia awali unayo. Isome usiogope Birire. Hapa nataka kusema rafa ya Mr. Helsinki. Unakumbuka Benjamin Limbo akiwa Helsinki? Kabisa. Yeye ndio alitushindia medali ya gold huko akiwa Helsinki. Na anatufuatilia kwa karibu sana vile mbio inaendelea. Na amesema ameridhishwa na Kimeli akikimbia 5000. Na pia mimi nimefurahishwa na Simiu leo. Leo amejaribu, ameachakimbia hakukimbia kama semis. Pia Makori, nilitaka kusema kwamba kutoka hapa sasa na kwenda Olimpiki, hapo katikati tuko na kazi kubwa, na tunahitaji kama coaches kukaa chini, sababu katikati ya sasa na huko mengi itafanyika. Wanariadha, kwamba mwenye coach alikuwa anatayarisha mwanariadha kama Kimeli, hiyo coach wake asije akatupiliwa mbali, sababu new coaches introduce new things. Na hivyo kwa kweli inaweza kuiharibu ama inaweza kuiongeza. Kwa sisi kama coaches tungesema matayarisho kuanzia sasa na kuenda huko mbele ndio inatupatia matumaini. Otherwise, kazi ni kubwa. Najua Makori ni mzuri kuongea ukweli, sababu kazi ukiona kwa 5000, 10000, steeple, hapo tuko na kazi na tunahitaji. Sio kwamba tactics ya coaches amekuwa kitumia, sasa tunataka kuzilete. The opponents ile tunajua tunaenda kimbia nao huko Olimpiki, tusilete, tuangalie sasa kwa vile wanakimbia, tuweze kuwasoma, sababu sasa kufikisha mwanariadha kwa uwanja, kutayarisha kwa mazoezi haitoshi. Pia maneno ya nutrition purpose, na pia Makori, kuanzia leo kama ni mimi kwenda kwa Diamond League ama road races, kwa wale wanariadha wamechukuliwa kwa 10000, 5000, wakae wafanye, wajitayarishe kuona gold ni itarudi nyumbani. Otherwise, hayo ni yangu Makori. Naam, asante sana Makori. Nikidha